بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد دوغ إسلام ليو تمتشلي وكو حقيقة أنا إليكو وهي درس لي سويبو كو سبابو إليكو وهي دوغو كاز نيجي ني كان متاكا شيخ وانجو ليو أشك وانجا شيخ صوافي لكن أنا كيمي أنا فونيش أنا يبيها كبار نفاسي. Leo tutazameni hadithi moja kidogo ili tupate kupitisha siku. Al-Imam Jabir bin Zaid radiyallahu ta'ala anhu amepokea riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kusema: Tuhsharu dhulama wa a'wanuhum ala bari qalam au bimaddat liqa fi an-nar. Watakusanywa, watafuliwa madhalimu pamoja na wale wasaidia hata kwa kuchonga kalamu. Unaichonga kalamu ili dhalimu apate kuandikia dhulma yake, basi utakushonya pamoja na nani? Madhalimu hao. Au umemsaidia dhalimu yule katika kutengeza wino wake, yani wanasema hii liqa ni kama sufi inatiwa ndani ya wino mule kile kidude cha kutia wino ili upate kutengeza vizuri ile wino. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumsaidia dhalim katika hayo tu, basi anasema tuhsharu dhalama wa awanuhum ala bari qalam au bimaddat liqa fi an-nari, watakushanywa katika moto wa jahannam. Ndugu Muislam, hizi ni hadhari baada ya hadhari ambazo kwamba Waislamu wengi mpaka leo bado hawajazingatia. Na kumsaidia dhalimu kwa hakika kuna njia nyingi sana. Si lazima uwe unamsaidia kumpa pesa ili afanye dhulma yake, au kumsaidia kwa mambo makubwa makubwa. Lakini kama riwaya hii ilivyoonyesha kwamba hata vile kumchongea kalamu, kumsaidia kalamu, kumtengezea wino wake aandike dhulma yake, basi Mwenyezi Mungu na Mtume anasema kwamba wewe utakushonywa pamoja naye katika moto wa Jahannam. Na kwa hakika maana hadithi hii ukitazama utakuta pia imo katika Qur'an. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. Na wenye elimu ya tafsiri wanatuambia kwamba hii tarkanu ar-rukn hapa kwa maana al-mail, yani wewe usimili, la tamilu, ile kumili tu katika dhalama kwa wale madhalim, basi Mwenyezi Mungu atakutia katika moto. Kwa hiyo hadithi hapa imekuja imeonyesha maana moja, mafuhumu moja na mantiki moja ambayo kwamba imeelezwa na Qur'an. Kwa leo, dunia leo ukitazama katika mambo makubwa makubwa, basi unakuta watu wengi wanawasaidia madhalimu kwa njia tofauti. Na pengine mtu yule anasali, anafunga, anatoa zaka, anafanya nini, anajiita Muislamu, lakini anamsaidia dhalimu. Chukua mfano mmoja katika hali ya nchi za kwetu. Ukifika wakati wa uchaguzi, watu wanajua kwamba chama fulani ni chama chenye kudhulumu watu. Chama fulani kinaibia watu ushindi wao, kinawapiga watu, kinawapora, na kimekaa kwa misingi ya udhalimu. Lakini wanakwenda kupiga kura, ndio ile Mtume aliposema ala bari qalam au bimadda liqa, hata kwa kuchonga kalamu wewe unakwenda kutia kura yako kumpa dhalim ili adhulumu watu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jihadhari kumsaidia dhalim kwa chochote. Kuna hadithi imekuja kwamba mtu lao atamsaidia mwenye kuua kwa dhulma, kama Muislamu dhulma, hata kwa nusu, kwa sehemu tu ya neno, basi na mtu huyo naye anasibiwa kwamba naye ameua vile vile, na makazi yake ni katika moto wa Jahannam. Na umefasiri wenye elimu za tafsiri hadithi hii kwamba lao mtu atasema si kuna neno uqtul, yeye akamwambia uq, bas ile tul asimalize, akasema ok, bas ile tul asimalize, basi naye yumo katika kuua. Mfano tu. Kwa hivyo ndugu Muislam, siku zote jiweke katika safe side,
Na kabla hapo utajua kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema kwamba wataawanu ala birri wa taqwa wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, kwamba shikamaneni, saidianeni katika mambo mazuri, katika mambo ya uchamungu, si katika mambo ya uadui na katika mambo ya mambo maovu. Kwa hivyo tujihadhari sana na kusaidia dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhulma kakifanya kwamba ni kitu kibaya sana. Ya ibadi inni haramtu dhulm waj'altuhu ala nafsi haraman fala tadhlamu. Enyi waja wangu, mimi nimeharamisha dhulma na nimeifanya kuwa ni haramu juu yangu mimi mwenyewe. Yeye mwenyewe hadhulumu mtu yote, hadhulumu kiumbe chake. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu yote. Kwa hivyo na nyinyi msidhulumiane. Kwa hivyo unapomsaidia dhalimu kwa chochote kile, ikiwa ni kumpelekea habari akafanya mambo mabaya, ukamsaidia katika maendeleo yake, ukiwa wewe utamlinda, ikiwa yote hayo ni kwamba unamsaidia dhalimu, na wewe utakuwa katika hali mbaya siku ya kiyama. Kwa hivyo baada hayo nimesema baiti mbili tatu hizi, nimesema jihadhari kudhulumu, dhuluma ni dhulumati, sisaidie dhalimu hata kwa kitu basiti, japokuwa kwa kalamu au kwa maalumati, ihadhar darakati siku itapowadia, wala usijidhania amalu biniyati kwamba amekusudia hata kwenye sayati, kwani athari zania ni kwenye si kwenye maasiati, ihadhari darakati siku itapowadia, huwezi ukanywa bia kasema dhambi sipati, kwa kuwa sikunuia kufanya mukhalafati, utenda kazi wania siku yenye mubiqati, ihadhar darakati siku itapowadia. Katabahu albayani mpenzi wa kwa dhati, mkinzi wa sarahani, amjazi amjazi lijanati, bado qali liwashani hajaweza shika kiti, ihadhar darakati siku itapowadia. Tunaishi hapa ndugu Islamu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuonya kushikana njia yake na wenye kujiepusha na mambo mabaya na kusaidia madhalim. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, alhamdulillahi rabbil alamin.